kuna kitu takuwa amekifanya juu ya ile chupa. Kwa sababu mimi nimezunguka ndani kote, kila mahali nimetafuta, chupa sijaiona. Je, kama mume wangu ameficha ile chupa, alikuwa ameenda kumfanyia nini jambo? Madam. Samira, ujui na uwezi kujua, ila mimi naombi moja tu, naombi moja tu Samira, na kuomba. Na kuomba, kama unafahamu chochote kile, na kuomba. Mimi nipo tayari kufanya kitu chochote kile, kukupa kitu chochote kile, kama unafahamu kwamba kuna kitu gani kinaendelea kuhusu ile chupa, kwamba imefichwa au imepelekwa wapi au imefanywa nini. Usinifiche, na kuomba Samira, na kuomba, naumia sana. Naomba niambie, mimi nitakupa chochote, yani kila kitu changu kina thamani mbele ya kulitambua hilo. Naomba. Naomba Samira, niambie ukweli, usinifiche. Unajua nini kuhusu ile chupa? Usinifiche. Madam. Mimi hapa nitakwambia. Eh? Unaniambia? Lakini usinitaji. Usinitaji. Hapana, sitokutaji. Sikutaji. Usinitaji, madam. Na enjoy. Ubaya. Ubaya. Ubwela. Na enjoy sana. Eh? Baba, upo? Upo, eh? Tunacheza. Wewe ndo unakwenda kuwa shahidi wetu wa kwanza kutupa habari za mwana ndani pakoje? Wengi tumezika wamekufa, lakini hamna hata mmoja aliyerudi. Wewe nakuweka umo, lakini utarudi. Sitaki. Mimi bozi. Bozi jike, eh? Bozi jike mimi, na bado. Wewe simulation. Hiyo round ya kwanza hiyo. Bado wewe unakwenda kuwa punda. Punda jike. Sio size inatosha hii. Taratibu ule ule. Tuanze nini? Tulete ubao. Au leli kwanza. Lete leli, lete leli. Na leta leli. Lete ubao. Lete majani, lete majani. Bwege wewe. Sasa tushaweka majani baba. Ah! Humu tu. Humu tu. Ai. No. Nakujua wewe. Tulia. Ishi humu kwanza. Namalizia, namalizia baba. Bwege. Umenirudisha enzi za ujahilia wewe. Wewe umenirudisha enzi za ujahilia. Huku tulishatoka kitambo. Tulishaacha mambo haya. Na ndio hata mambo ya mipira mipira yale tuliacha. Kwa ajili ya ujinga ujinga wako. Enjoy show. Wewe enjoy show. Tupo mjiu bado. Bado msamehe. Madamu msamehe. Wewe. Hili inachokuliza? Kitu gani kinachokuliza? Unalia nini? Ah, mbona umebeba begi? Kitu gani? Kwa nini umebeba begi? Sema. Hebu ongea kama mwanaume. Kwa nini umebeba begi? Madamu kanifukuza kazi. Kakufukuza? Kwa nini kakufukuza? Yeye hana mamlaka kufuza kazi kwa sababu kama kazi nimekuwa ajili mimi. Kwa nini kufuza kazi wewe? Wewe una shida gani? Njoo ndani. Njoo eti wewe. Ehe. Wewe tulia. Tulia. Nini? Nini? Wewe una mamlaka gani ya kumfukuza au Chandimu? Yaani hapa nishajua kila kitu. Unajua nini? Kila kitu nishajua. Wewe na Chandimu mmeihamisha chupa ndani, mmeenda kuificha huko. Tumeficha chupa? Nishajua kila kitu Samira ka
madam we. Mimi, mimi, hakuna cha kugunaguna hapa. Utenda wazi, kila kitu kiweke wazi. Ni wazi. Aha. Kwa hiyo kisoseji wewe ndio umemwambia huyu, si ndio? Sasa naomba nisikilizwe. Naomba nisikilizwe. Mke wangu, wewe na mjomba wako mmefanya maisha yangu yamekuwa rehani. Nyumba yangu iko na matatizo na wewe unajua. Nimekopea pesa kwa sababu ya kushughulikia na matatizo haya. Afu leo hii malipo yangu mnanyesa mimi, si ndio? Nimefanya yote kwa sababu ya kulinda penzi. Nimefanya yote kwa sababu ya kulinda penzi lako. Na kwa dhalili mimi, biashara zangu zimeyumba. Kazi nimefukuzwa kwa ajili ya mambo yenu. Alafu leo hii leo unakuja kuletea mambo ya ajabu kama haya. Na unajua fika kwamba nimeuza gari kwa sababu ya tatizo kama ili tuweze kuendeleza maisha yetu. Mimi nakupanda bodaboda. Mimi umenikuta bodaboda. Nimeuza gari yangu mimi. Nimeuza gari yangu yote kwa sababu ya kwako. Wewe na mjomba wako mmekuja mmenitesa katika maisha yangu. Maisha yangu yameangamia kwa ajili yako. Yote kwa ajili ya kunogeza penzi langu kwako. Usura, nizungumze tu kweli. Kwa hili ulilofanya, sitaki mtu kwa maisha yangu. Sikutaki wewe, sitaki kisoseji wala wewe. Umesikia? Na wewe hili nimekuacha. Hapana. Nimekuacha. Njoo ndani nikupe talaka zako. Samani bwana mkubwa. Na wewe sikutaki. Wewe usiweka pembeni hapo. Umenikuta kwenye hii nyumba. Nilikukuta? Si ndio nilikukuta? Sasa mwambie Famonga kwamba Samofi alitaka kwenye ile nyumba. Na wewe unaondoka. Sitaki nimkute mtu mundani. Sawa? Wewe twende ndani. Naingia ndani nikitoka sitaki nikute kiumbe chochote hapa. Nitafanya kitu kimoja kibaya sana. Nifuate ndani. Jenani! Baba kimefafarika hapa. Sisi ukae. Uwe mene nae. Sababu yeze kani. Alicho nifanya kunigalilishi. Kwa tulisha toka huko. Nisha acha yo mambo. Kwane. Kwane mkosea shimo. Bane. Baba kimetoka. Maa nisha nena nimemara hapa. Kugu hapa katoka wu. Bane. Jamani. Hii ukalonga usekubinda. Baba katoka wu. Si huyo hapa huyo. Na angetoka huyo. Kijana. Umo. Umo. Nei meri janga babji sapna ishtum meri janga. Chodde chodde baiye pate pate kiena. Sasa baba, bado. Siku bana tunacheza? Humu tu, bado. Nimekutoa kwenye joto? Jahanam. Ngoma ya unaenda kwenye friji. Friji ina sehemu hizo. Mbili. Ya mpozo na mgandisho na kupeleka juu kagande. Wewe kwenye friji siku hizo? Sarasa. Paka kesho kutwa. Famonga hapa nkulomele miangu. Tano yangu nalia,
Na kile kipenzi chake baba badempo. Na kile kipenzi chake baba badempo. Humo tu. Yani wewe life lako humo humo tu. Sakalabanesa. Sakalabanesa. Samda yenyewe tojo. Watu dekie, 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 wanaelekea makaburini hapa. Uwe si mtaalamu, hii mchezo sunajua, na umeitaka mchezo. Umenirudisha baba. Umetoka kwenye kuchemka kule kwenye mjoto kaburini. Nimekuleta umu, unaganda we, unaganda. Tharatha marati, yani siku tatu. Siku tatu zako za kuishi umu. Alafu sasa baada hapo, yani kule pigwe joto. Na ukuona ulipo kwanza ulipo fiata, umesinya, umeshampia, shampia. Hasa nakuleta huku unakakama. Yani umu unakakama huku kama jeshini, siku tatu. Pigwa baridi wea, pigwa baridi wea. Uona ni umba msamaha mimi? Una ni umba msamaha mimi? Naijua hiyo. Uo, kunigeuza mimi mbuzi? Mbuzi? Jike? Yani wewe, hizo siku saba, hizo sima weo mganga na unakama nyingi. Yani natamani tena kutafune, tafune na kupema, na kula, na kutafuna, tafuna, na kutafuna. Yani wewe, uwe mjinga sana wewe, na bado. Wewe ngoja tu siku saba, mendi nitajua nitafaini. Ene ya kufa hakuna au. Ila cha moto ninacho mimi. Damn shit. Nani tena, mwana sinabwe?